Hata huko ulipa leseni. Ai? Hata huko ulipa leseni. Kivipi? Ile tatizo ilipo Nairobi ni kukanyagana. Hatujatengeneza mpangilio wa kufanya biashara kwamba mwenye duka na hoka pia apate kazi yake ya kufanya. Ukienda miji mikuu unaona mahoka wanafanya kazi 24 hours. Wakati wenye duka wamefunga, mahoka ndio wanaingia. Kwa hivyo isiwe tunabagua watu ati mahoka na wenye maduka. Ni kama vile tunabagua watu, tunasema kuna watu wako juu na wengine wako chini. Sote tuko safari moja. Tuko safari ni moja. We are passengers in the same vehicle in the same journey. Kwa hivyo na ningetaka kusema, umesema jambo la maana, umesema Nairobi ni chemko, umeliita chemko. Nairobi ni chemko la bara Afrika. Kutoka Nairobi unaweza fika jiji lolote duniani in 8 hours. Nairobi is a jewel. Nairobi, but it's a jewel that we underestimate. Sisi wenyewe tunajichukia bana. Tunajibeba, na Kiswahili tunasema, tunajibeba matumbo kuota. Tunajibeba, yani we carry ourselves very poorly. Kwa hivyo tunashindwa kuwezesha Nairobi iwe the real shining jewel that it's supposed to be. Tuendelee pamoja.